Fungua bwana. Fungua. Cheki takuletea deni yako. Fungua. Nakuletea deni yako. Fungua. Hajini, sitakupa deni yako. Bwana, wapi deni yangu? Takupa deni yako. Wapi deni yangu? Leo siku ya ngapi? Unajua by the way ni nitakulipa. Cheki ni mbaya. Uko mtenda kusumbua. Hata nyumba huna, msee, hata nyumba huna kitu naweza kukuchota. Cheki, sasa hakuna chenye naweza chukua kulingana na hiyo pesa yangu. Fanya hivi, mimi nachukua huyo manzi, naenda naye. Siku hiyo utapata doo, nafanya aje, utamkujia. Kuja tuende madamu. Siku hiyo utapata doo, msee, yani uko na deni za wenyewe? Siku hiyo utapata doo, madamu. Chukua sweta tuende, chukua tuende. Siku nyotapata doi yangu, utamkujia umu. Nendo yako chukua nibi yangu. Ni nibi yako? Sao, lete ni kuachie. Lete doi ni kuachie, lete doi. God have mercy upon us. Kana madenda. Lete. Bro, utamkujia.